Mtazamaji wa Sam TV, Sakaja na Polycarp Igathe wameweza kuwashangaza wa Kenya zaidi aswa baada ya kipindi kirefu cha siasa hapa nchini Kenya. Mpenzi mtazamaji, mikwaruzano hapa na pale, kumbuka kwamba Sakaja alikuwa ni wa mrengo wa Kenya Kwanza, chama cha UDA, naye Polycarp Igathe alikuwa mrengo wa Azimio, chama cha Jubilee, katika kaunti ya Nairobi. Sote tunajua mpenzi mtazamaji walikuwa na kuaruzana hapa na pale, lakini kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji wa Sam TV wameweza kuwashangaza wengi. Wameweza kuweka caption fulani hapa hivyo kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, ambapo waliweza kupatana na kuweza kuongea masuala mengi hapa na pale wakiwa wanakunywa chai. Na mpenzi mtazamaji, Sakaja ameweza kuandika kwenye mtandao wake wa kijamii akiwa anasema kwamba wonderful conversation and laughter with my brother Polycarp Igathe Kamau this afternoon. Anasema kwamba Nairobi tunavyoitaka, siasa safi na let's make Nairobi to work. Mpenzi mtazamaji, hiki ndicho kila ambacho tumekuwa tukisema kwamba siasa sio uadui. Ukiweza kuangalia hapa hivi mpenzi mtazamaji, hawa wawili walikuwa wanabishana katika kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi, lakini kwa siku ya leo wameweza kupatana wakiwa wanacheka hapa na pale, wameweza kunywa chai. Hii sasa ndio ile siasa ambayo mpenzi mtazamaji tumekuwa tukiitaka, kwa sababu nimekuwa nikiwaambia kwamba wanasiasa watapatana, wacheke, wafurahi, wasalimiane, na sisi hapa hivi chini tukiacha tukiwa tunalumbana kwa sababu ya wanasiasa. Kwa hivyo kila ambacho tunazidi kuhimiza, tusidi kupendana, tuachane mambo na siasa. Wanasiasa wacha wao, wanasiasa wao peke yao waweze kusuluhisha mambo ya kwao. Kiweza kuangalia kama hapa hivi Johnson kwa siku ya leo wameweza kupatana na Polycarp Igathe, wamezungumza hapa na pale. Hatuwezi tukajua kila ambacho wameweza kuelewana, lakini hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja, zidi kusubscribe.